lifestyle mwebale kutugoberera nze wa Emmanuel bali mtibabera nga buli jo weekly ne Salina Sif ne bajani bagatagate ebintu bino itubinyumya muko ate no bigobera byosindira madi mte weekend twafunye omulwadde wa COVID omufu omuvi afudde COVID nga president yakamala okwogera yagera wa COVID statement yeji nasoka kuli agamba nti yeewunya bana Uganda abalumwa olw'okuba Uganda nafiisa omuntu kimu it was a very strong statement wali yalikanga yekisagirize kwa yeewunya n'agamba nti kye batayagala nsi to an extent nti mwabandi wadde mwewaana ku national scene ate muli mu kuyomba nti temunakola temunafiisa mwebuuza omuntu afadde zebade nga bila bachi nyo njaga otandikira ku nsonga eyo nyinga sina nagenda kushirala abantu bafu mutima gwa ogera mu dalogo gwa lwacha watoda kukuleka na sele wala gendo vetwa kuli ambuto wali ebintu bya ebino bya mchaka chaka masomero patriotism mu club zina bishi na ye oji gambo ibra mbo chatere okogera nyenye chini na bana kudenya ku matagendi okay best feeding mothers mu sonyu na ye ibra gamba nti Dinesho ni awana fawali kumusibili. Nisa brombo dansa wa hibila. Ono footballer, tumani. Mumani. Yoi wakisi praise. Gade hala kudanyo kumata gende. Katijani miti majivaina. Siji hapa ntukulu unji. So, wana Uganda chisoka ati mane. Zende soka muna Uganda. Nisaji aluba nyuma. Sende yesoka. That's why the team na biya wafuza kina kuweleza. Basoka na sende. Soka funa mulimogwe. Mwaku yambi na kuweleza. Chukweza baiza we. Na yungu wazai mide katoti, tupakole le ngudo, ani ya kulimba. Ngulimu limo sibu weleza. So, Uganda watupakala sente. Okusunga kuweleza. Nisine joru kwa nyuma. That's why tu inovu zibu nti, wafuna cases kuboda nga, little money, mbo ingi zomuguya na ingilezi. Ingi naomba iwa inovu wadi. Mwenye chitandikira, lack of patriotism. So, zeni kamita onenji nenya kwecho nti, hatu wama kule mimeji, baba 20 from before. Mwana nabaga akajamba ajja mutuli ngaja kola ku boda. Okay. Mutume wibwanja olu musisi ngi wetu chikola. Si kuba bibi ovudde wadde wakati abantu bwingi da maji ne bakuyiwa ku boda. Ne bakwasa boda nga bijo kuzo lyanguzi. Obo chiteka so yigala ndi bagala nsi yawe. Awo bisira nga ema Uganda wote bagala magogo. Obo saba Nigeria ku Uganda magogo abiri nga afiru eri. All those offices are magogo. So nga te bungereza bayine taloza bizaba kidabu. Bati bungereza webe samba. Tulia uzanyi wasi nunga ajile kwa Spurs, mutimu ya mungereza. Bibi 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 wei today. Tujia bida munga sisu nyeze munekati. Kula kusibu kudra diva. Sida yu nizi yesamba. Wawone nteka teka eza walu simbio na wafufa. Ya ina coach joji simu ugerezi. Mbae mateke se ploti, bayi wawo mpia wa Uganda angeza njina mbole. Mbucholo. Because wanyo utakanya ni magoku. Uli ya ntegele wa na Uganda nti yao ya chumba tutu. So kati, wabamu nusibu etio. Oko kwa misabia mwindo wa wamuli bubi. Nga, Uganda kwenye zebe samba, ningo wangiza Uganda wangia timu yawe. Nurunuri nama. Mbo chitegira. Ama nwasi kwa gula kui wadunagi, amini uzambochi. Nega gula fraga jana na wejojo, yekuli presentinga. Namuli wabafu na uzi vox popu singa tupoki ya kugula. Nga, they are very happy. Zamboki ya kubia mzungu. Gula kwa kubia representinga kwe. No mwana utumanya sanga ni fakiki boxa ya gula inspiration figure hii. So kati vinevi kwa kati sibi yewe unyabia mkuzenda wa. Nja, tutuongea tukene maso. Government cheta kuze. Awadu kwa nga alimu scenario ezo kwa nga. To an extent, niwe tuwa abisenti wa mtu wa food. Still people hooligans we are on this comment section. Nga mwke lewe chisiru ya. Baga niwa nga maimu otufuma. Nizi baba baba tumba kwa nasunyo. Ori no mwaka aneo mtu wa kuze chini. Someone now commenting a stupid dude, mutu liimba. Why is the problem? Chinizo gamba bana Uganda na abantu abafeneza we bati. Sija bavuma. Ze bavuma ono sonywa. Because there some of them are. Naye kusaba to bavuma. Nedda. Bako na ingeri jo bagamba. Abantu bano balawa. Emmanuel wano. Bebe kulwa idikazo wagenda kwa wadi hata kumaona hiyo. Wale wa section ya sanyo. Tisi mu kunde uje section. It's so. Ze bacha kuso kwa za nyumba nabo. Njagala gamba abantu bo ne chintu chimu. Kufa, tekuli iko ripole. Gambe nebi kanti wa mtu ya kwa zizi. Oli na gamba nida bako nasi. Kufa. Oli ya ngelonga mati haa. Oni kwa mwogela kwa ya fude tibi. Ema, kufa tekuli iko ripole. Ripole. Kwa mwogela mabega.
Keka jambi. Elata nabangamba. No njiga konoka kanzili. Njiga na wawe yo mwenye na afi. Nga afude COVID. Pule muna damo kwa sanyo. No gamba. Kanzili yo. Ndawia katambi wengu zechi. Mwembade. Mufate chili yo. Ukufo wako zechi. Obo ufuti. Ela chibi nyo. Okuriskinga. Okufa. Ela wana yuganda ade wa gamba. Batuto wa tufatufe. Kale. Maine songa zaabwe. Wogwa. Baka na sene. Na ye walwe kisejo gamba. Kale. Kujibanga chili wo. Nga bulamu. Mkwalechi. Tugume. Tugume. Echongu wade, ya fude, muna Uganda chitalo nyo, ila chakusali wanyo, ate ila chivi. Wanga tuwale tuna recording afe, abamu kumawanga atangu. Agata naba kura chikufisi. Na ye, tuwaga fude mu, kandu za gali ya mawanga ana. Tusabante ate na mbeleke, kuwa utunda mawanga gato etoro de, bali mchikumi, bali mbameka aba fude. Tugira kubalwa dawa ula bafude. Babaji nyo. Nti nabalwa debe njini wotulie Kenya bali mutuwa lono kusuwa. Nti tulu chari no mkisa tupade chayine chwa lechino mbalwa denga batono. Songa ate nabafude. Batono nyo. Sofaka ati aliomu. Tujana gamba batono aliomu. Oza nti cha mkisa mulonji. Liba na Uganda. Atenga nabalwa debe bati isa. Atenga batono haba chari mutuwa alivali inga chukumi. Koi na kura kai moji nga kumbi ya limo mwade mu Amerika aliku ventilators. Na kwa pia ya kubrade wawa nalimu kuzanjira mochi? So doza nti, evi nitu vya kubrade na kufa tetubi zanjira mwenyo. Kubanga, teni mtu haka la kuluwa, chetisoka ya kala. Akche ula mna Uganda, zanyi mpila, deliki nsibangu. Mba mkweda inechi wa dechino. Na bia ina message ya weleza bano yugera, waka wanae. Na wana limu zechi kwa nsibangu, ali ijeputi. Yaga yone ichiwa dechi na chadala. Nze nchirina wankewe denga kwa lachi. Nchirina ni positive. Ndimu ku recoveringa, ndimu ku kuona. Na hiba na ichiwa dechi hachi. Ije mtikigamu kumuanga agali mkose kwa ichiwa dechi. Seza chayogira kaa kwa lachi. Achimanyi. South Africa, chie South Africa. Nyunga na hino wadi wa movisi. E South Africa na masomeo. Deli kisa mbi njini kwa yogira kwa. E. Wama bloga wa movisi mu Uganda na vichi. E South Africa. Na masomeo nubaze mbaze. E South Africa, chivi nyo. Ate South Africa mwichima yu nyo ti mwadimu wa bantu wa beru, nti bako sebuwa nyo. Ate bali mwere developed. So rozanti. Mboko inyo nyi sicha zibu cha abu. Nti na ye, banega tuweke kusaga nyo, tuweke utuweko mzanyo tukukoma. Na ye wakwa ni Emma, episode muze, ngena mwa kuchindu chiba itaba blogger. Ngena mwa kuchindu chiba itaba bantu wa bali ku social media. Some of us are not like that. Kubanga. Basa agina nyombi ito wili siri yazi. Mkugambi ye. Uli agenda nari kumuntu nga mulamu. Agenda na ugele chintu wechita ina makuru. Ngari kunsongeza makuru. Agenda na ugele bintu kugambanga temidia mu society mwakulachi. Mwakulia. Na yoro kumanti tuwali ya mugamba kota ina regulation. By the way, jibuja ema ina haku chino kulavula. They're going to start regulating you. Hey, but you chodo hachi manya kode. Yeah, ateba jena bata sisinga. Mwakusi, babaja tusi. So, by the way, katibine babada mvuka mizondo. Baba sivyo uzati ba kuzeti. Baada na wapuloka. Ndio wapuloka. Baba sivyo. Jana dichiwa muhimu baba sivyo. Tiba ina na kundi ria wengine baba kwa chini demu kundi zina ni dintu ya kula chini. Kusawagera bila kila. Kusama sama na vigambo ni bila. Tio Emma, vivobili umo Uganda, vivu katani kideko. Selfish interest zomu mtu zaga yako na kulumu. Kama kama tangu sika kati basi dera ndiye ati yavira basi chini unfortunate. Bata kwa kupaji yako, ngavala ngi pakezi. Comment ya soka wansi. Niwa gama sete zinavamu za kwa sifu ya limu kene nya. Mbasi na vikide. Bato bako la mu kene nya wakula sifu. Comment ya soka wakamba. Vimumbi ya chisiru. Siri mtata seba tuka tuka government ya museveni. Iyo comment ya jida wa uzumaini kedi eyes. Beba antu bafaa. Kwa jitege ila. Kani mwema wafunye gati. Mugamba. Wafunye pawa zizu wanika kometo zili za avini. Zino kwa mwile productive mbubu. Kacha chima siku bende mbisanga. Dobika. Eh? Netubika divani na yetufunye mchini. Polina damu comment na le gila tiamu tulimba. Tutuli ya mtu kutumba. Zeba njiza. Mbuna asonyi waleba njiza. Tuli kulastani. Mbele bulunji.